Vipi mtazamaji, basi hujambo tena na karibu niweze kufahamisha na kukujuza kuhusu mambo ambayo yameendelea kujiri na kuibuka hii leo. Ruto loses weight, a mixed reactions zimeweza kutolewa na Wakenya mbalimbali kutoka pande zote za dunia, ambapo wameweza sasa kuquestion kuhusu the latest picture yake bwana William Samoei Ruto, ambayo mtazamaji imeendelea kugonga vichwa vya habari. Babylonian anasema pale katika mtandao wa X account na kuzungumza kuwa, "What's up Mr. President? Why are you losing so much weight?" Ni nini shida bwana Ruto? Mbona unapoteza a lot of weight? Ni swali ambalo hata hivyo limeweza kuleta mtafaruku na mixed reactions kote mitandaoni. Huko pia blogger mwingine akiweza kuposti katika video ijayo kuhusu habari hii. Kumbuka mtazamaji, mambo haya yameweza kujiri William Ruto alipoonekana kuwa na meeting na Zambian president kuhusu relations, international relations between those two countries. Kumbuka kusubscribe ni Planet Kenya World TV inaokuletea mambo ambayo nazidi kuibuka. What's up Mr. President, why are you losing so much weight? Ndiyo swali ambalo limeshtua zaidi na kujiri, ambapo mtazamaji pia kuna mama aliyeonekana akizungumza na William Samoei Ruto ikicreate more online debates. Subscribe na uweze kufinya alama ya notification. Toa maoni yako kwenye comment section kuhusu hii habari mtazamaji, ambayo imeendelea kuibuka na kushtua watu wengi zaidi.